This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa kukaribisha hapa Kisii Kuu. Asanteni sana. Kupatia uwanja. Na mnajua tulikuja, tumekuja hapa leo mambo ya mashujaa. Na wale mashujaa zaidi ni nyinyi mtakapofanya. Tunasherehekea mashujaa wa zamani, lakini the future mashujaa wako hapa kati yenu. Unanihakikishia kwamba mtafanya bidii? Mtakazana? Hurra! Mko chonjo, Nataka maka. Namkoraja. Wapi rais wa shule? Imagine.